Ebana vipi na Instagram is on fire, okay? Please someone confirm how is Dzaddy Amore doing? Is he okay? Is he feeling well? Now hizi ni picha mpya kabisa zake msanii wa nyimbo za injili masterpiece pamoja na Fao Shishy. Na kwa wale wajui Fao Shishy alikuwa mpenzi wake Dzaddy Amore na wakaachana miezi kadhaa ambayo imepita, lakini right now inaonekana kwamba yupo katika mahusiano mapya kabisa na msanii masterpiece. Na kupitia page yake Instagram, masterpiece ameshia hizi picha na caption akasema balance the ball, na kwa upande wake Fao Shishy amesema let me distract you. Na ni ukweli kabisa bwana, tulikuwa tunataka kuwa distracted, okay? Na ni picha ambazo zimeweza kuzua ngumzo kulikweli katika mitandao ya kijamii sana sana pale Instagram. Ukizingatia kwamba this is something that hatukutegemea, watu wengi hawakutegemea kwamba masterpiece anaweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Fao Shishy. Lakini niseme hivi, inaweza kuwa ni kipindi, okay? Maybe wana shoot video, a music video, sababu masterpiece ni msanii. Lakini pia hii video inaonyesha kuna tofauti mkubwa, inathibitisha kwamba labda wako katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kwa upande wake Dzaddy Amore ameweza kureact na ameweza kuposti comment katika page yake Instagram na kusema ama ilikuwa imesema man kwana more ndio lada ya madem kuomoka, alafu akasema hata kama sina pesa wala gari wasichana wangu ni soft life tu. Kwa hiyo ni reaction yake Dzaddy Amore katika page yake Instagram kupitia Insta stories, na anasema kwamba hata kama ana pesa wala gari wasichana wake ni soft life, okay? Na hii ni baada ya hizo picha za aliyekuwa mpenzi wake Fao Shishy kusemekana kwamba anatoa kama yupo katika mahusiano na msanii masterpiece. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.